Pies. Puasana. Yes. Hebu kata simu kidogo. Sasa tupigie baadaye. Kidogo tu. Okay guys, we are live from Machakos. Kaunti ya Mtua. Tuko hapo. Tafadhali jaribu na ujaribu kusubscribe. Tawaambia tena. Waambie tena. Subscribe guys. You are my guys. I'm here as Junior. Junior Bomba Junior. So go to my channel, just subscribe. Woo! Hello. Yes. Sawa. Nitakwambia. Kata simu. Sawa. Nasikia kwa WhatsApp hivyo. Ni funny. Ati wananitaka aje. Cutie boy. Sawa. Aya. Madam, kai. Ameenda wapi? Madam. Kai, ameenda wapi huyu? Sasa amebeba ufuko. Sasa nitafanya nini? Hai. Oi. Mamangu. Sasa hapa tumeumana. Sijui nifanye nini. Ai, kastazi amenipiga tena. Ai, nitafanya nini sasa mimi? Cha tu niweke hii wimbo ya Katiboi. Jadi sini ni dance yenyewe. Hii wimbo ya... Cha niweke tu. Nione ni aje. Pak tumeumana. Kimeumana hapa. Hapa itabidi mtu andance. Kini hakuna wimbo. Unandance hakuna wimbo. Hii maisha gani? Ella va a continuar en el. Ella va a continuar en el. Ella va a continuar en el.